kujionyesha kweli. Mama wa watu mchana yuko pale anafikiria, anaangalia, anasema mimi sasa. Alikuwa na visenti vyake viwili tena vile vyenyewe vilivyo ndani, kachukua akiba yote, mali yote aliyokuwa nayo. Sema sasa pamoja na kubeba vyote hivi, ni nini kwa zile dhahabu, zile milioni zilizowekwa mle ndani? Ndicho nilicho nacho, nitakitoa. Hira hawatakiona.